Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Deputy President, na viongozi wenzangu, pamoja wananchi. Hamjambo! Ebu tusalimiane namna hii watu ya Uriri. Asante sana. Your Excellency, mimi ninaitwa Silvana Osoro na hawa ni majirani wetu. Na sisi tumekuwa tukiishi pamoja na tunaendelea kuishi pamoja kwa amani. Tukiwa hapa Kisii na hawa wakiwa hii sehemu, everything ambayo wanapitia ndio sisi tunapitia. Wakisema maneno ya Sony Sugar hii sehemu, wanatoa miwa ingine kwetu na miwa ingine natoka hapa. We have almost similar cultures. Na saa zingine watu wakiniita kule town Osoro, wengine wanafikiria ninatoka Migori ama Homa Bay, kwa sababu hii jina inafanana ya watu hapa. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa hapa na niko mmoja wenu kabisa. Your Excellency, katika siasa pia tumekuwa pia pamoja na tuko pamoja. Kwa sababu kule Kisii, ile shida ambayo kidogo katika siasa na direction vile tunafanya, it is the same direction watu wa hapa wanatoka, wanafanya. Kule Kisii, wakati tulipiga kura last time, hatu kukupea kura sana. Na hapa pia, hawa kukupea kura sana. Lakini tunashukuru sana katika hii region yote. Migori, Kisii, Homa Bay, Nyamira. Ingawaje hatu kuweza kupeana kura nyingi. Umeweza kutukumbuka katika maneno ya makazi. Mpaka kwa hii region yetu, tuko na ile strongest and the integral ministry. Permanent secretary anatoka region yetu ya Nyanza. Ile strong yenye ilikuwa inashikiliwa na Kibishu, sasa ni sandu wetu wako nayo ambaye ni Omolo hapa ambaye ameketi hapa. Na hatu kukupatia kura nyingi. Tunataka kukushukuru kwa hiyo. Lakini going forward, vile tu Kisii tumefungua macho. Hata mimi naona Migori macho imeanza kufunguka. Hii miaka tano. Na mimi naambia wenzetu kutoka hii sehemu. Kwa sababu kura itafika. Na kura ikifika, hakuna mtu atakuwekea bunduki upigie Mheshimiwa William Ruto ama upigie nani kura. Lakini kwa hii miaka tano, rais ni mmoja. Anaitwa William Samoei Ruto. Na huyo rais ako na cabinet yake. Na cabinet inatengeneza ile tunaita budget ceiling. Inasema tunahitaji pesa fulani ndio tujenge barabara ya Kenya. Hiyo pesa lazima mbunge aende kwa minister. Amwambie kwa ile pesa ambayo tumekupigia kule bungeni na ile budget yako ya bilioni fulani, hata mimi ninataka uweke sehemu fulani hii barabara yetu ijengwe. Sasa ukiambiwa wewe mbunge usiende kuona walo, aende kuweka hub, usiende kuona minister for education alete milioni 10 hapa kwa shule yetu ya Uriri. Sasa hiyo pesa itatoka wapi? Na unaambiwa ukiwaona, sasa wewe umekuwa sijui umepeleka tumbo yako. Sasa wakiwaambia unapeleka tumbo yako, kwani wao wakienda kule mahali wanaenda, huwa wanaacha tumbo yao nyumbani alafu wanaenda kwa mama wanaenda mahali mna. Na ndio mimi naomba sisi viongozi wa Nyanza, for the first time tushikane sisi wote pamoja. Tunapenda viongozi wetu wote na tunaheshimu Mheshimiwa Raila Odinga. Na tunasema wakati wa kura ukifika bado tutamsikiza. Kwa sababu ni kiongozi wetu wa hii sehemu. Tutasikiza maono yake, tusikize kama amekuja na new ideas, tukiamua tumpatie. Lakini kwa sasa hii miaka tano rais wetu ni William Samoei Ruto. Na akitupatia maendeleo, yeye sasa raundi hii itabidi tumpatie kura wakati huo ukifika. Because we must learn kucheza mzuri. Na nyinyi naomba mkue kama majirani wetu sisi wa Kisii. Hata kama hatukupatia Mheshimiwa William Ruto kura, hatukumnyima sana. Tulimpatia around 45%. Na ndio maana kila saa sisi tuko hapo. Ndio maana Nyamita anasema anaona GK hapo. Hata nyinyi ikifika 2027 msipatie baba zote. Zingine 50% patia William Samoei Ruto ndio tuendelee kusonga mbele. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Osoro. Ndamuisha majority leader. Alikuwa chairman yangu kwa kamati ya budget, Anthony Kimani Ichungwa. Watu ya Uriri, jodhurwa untie.